Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika mishakiki ya kamba yaliyokolea viungo na ni mitamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji samaki wa kamba ama kwa jina lingine prawns ambao tayari wameshatolewa magamba na kusafishwa vizuri, na utahitaji paprika ya unga kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, kitunguusaumu kilichosagwa vijiko viwili vya kula, mafuta ya kupikia nitatumia kikombe robo, pilipili ya unga nitatumia kijiko kimoja chakula, Italian spices nitatumia kijiko kimoja chakula ila sio lazima ikiwa hauna. Pilipilimanga kijiko kimoja kidogo. Ndimu nitatumia 2 ama unaweza kutumia maji ya limau. Na mwisho kabisa nitahitaji majani ya dania ama kwa jina lingine majani ya giligilani. Moja kwa moja tukianza na pishi letu la mishakiki ya kamba. Nitatumia majani ya giligilani ama majani ya dania kwa jina lingine na nitakata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata majani yako ya giligilani, yani majani ya dania, utachukua kibakuli cha kiasi na utaweka ndani. Alafu utaweka chumvi kiasi chako, pilipilimanga ya unga kijiko kimoja kidogo, pilipili ya unga kijiko kimoja chakula, Italian spices nitaweka kijiko kimoja chakula ila sio lazima ikiwa hauna, paprika ya unga kijiko kimoja chakula, kitunguusaumu kilichosagwa vijiko viwili vya kula, maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau, na mwisho kabisa nitaweka mafuta kikombe robo na nitachanganya kila kitu vizuri. Ukishafika hatua hapa, ikiwa utataka kuongeza spices zingine ni wewe mwenyewe ama unaweza pia kupunguza, pia ni wewe mwenyewe, na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na kisha utachukua samaki wako wa prawns, hakikisha umewatoa magamba vizuri na kuwaosha vizuri, na utaweka mchanganyiko wako wa spices. Sitaumimina wote, nitaubakisha kidogo ili mwingine nitumie baadaye ili kupamba kamba wangu. Ukishamaliza kuweka mchanganyiko wako wa spices, utachanganya samaki wako wa kamba vizuri ili wapate kukolea spices vizuri. Na kisha utawafunika kwa kutumia foil paper, uache wa marinate kwa jisaji moja. Na baada ya jisaji moja, prawns wangu wameshakolea viungo kama unavyoona katika video. Nitawachanganya vizuri na sasa ni wakati wa kuweka kamba wangu katika vijiti. Na sasa ni wakati wa kuweka prawns wetu katika vijiti. Hakikisha umeroweka vijiti vyako kwa dakika 20 ili visipate kuungua. Alafu utaweka kamba wako katika vijiti kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na prawns wetu wako tayari kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuwachoma katika grill ama unaweza kutumia pan ama unaweza kutumia jiko la mkaa. Na sasa ni wakati wa kuchoma kamba wetu. Kwa leo nitatumia grill, unaweza kutumia pan ama unaweza kutumia waya ukaweka katika jiko la gesi ama katika jiko la mkaa. Hakikisha umepaka waya wako ama grill yako ama pani yako mafuta ili kamba wako wasipate kushika chini.
Grill yako ikishapata moto ama pan ama waya wako ukishapata moto, utapanga kamba wako katika grill kama unavyoona katika video, na utafunga grill yako uache kamba wako wapikike kwa moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 7 mpaka 10 itategemea na moto wako. Kamba wangu ameshaiva vizuri na kupata rangi nzuri kama hii, basi mishakiki yangu ya kamba yako tayari na nitatoa katika grill niweke katika sahani. Na mishakiki yetu ya kamba ama mishakiki yetu ya prawns yako tayari kama unavyoona katika video. Yameiva vizuri na yako na rangi nzuri. Unaweza tolea kwa chipsi na ndimu na sosi yako ama kitu chochote utakachopendelea, na enjoy mishakiki yako ya kamba. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.